Simba Arati. Aya. Nyamira hoye. Nyamira hoye. No mule. Kabisa. Baba. Baba. Nataka nichukue nafasi hii. Mimi kama Simba Arati, Vice Chairman wa chama cha ODM, nikualike hapa Nyamira, Kisii na Nyanza, kwa sababu sasa mimi ndio nashikilia pande hii. Baba, najua kwamba mvua imenyesha, lakini tunashukuru kwa mbaraka ya Mungu. Nataka niseme mambo mawili peke yake. Baba, mimi kama gavana wako wa chama cha ODM, ninashikilia eneo hili vizuri. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi sana. Mnataka niseme? Mimi ni mwanaume. Na nitakufa kiume katika chama changu cha ODM. Wiki tatu zilizopita, Baba, walituma magari sita ya kijeshi kwa ofisi zangu. Nikaambiwa kwamba Simba, askari wameshika doria kwa ofisi yako. Tafadhali usije. Mimi nikauliza, mimi ndio nilijiuliza vizuri kwamba mimi ndio the king of this kingdom. Can I really run away from my kingdom? A king dies in his kingdom. And I decided to face the officers. Wananiambia eti wamekuja kupumzika kwa ofisi yangu saa 2 asubuhi. Wametoka the all the way from Kisumu. Magari sita wamekuja kupumzika kwa ofisi yangu nje. Saa 2. Baba, intimidation which they want to cause. The mayhem I'm witnessing in Kisi is too big. Ile fujo naona Kisi ni nyingi. Polisi wamegeuka. Wamechagua vijana kata, wanaua vijana ambao walikuwa naitwa vijana wa mboga, ni wao. Boda boda ni wao. Sasa wamejinja kijana mmoja hapo town katikati eti kwa sababu amevalia jesi ya chama cha ODM. Wiki ile baada hao askari kuja town, wameshika kijana mmoja wa pikipiki. Wameua yeye eti kwa sababu yuko ODM na ni mtu wa Simba. Huyo kijana hatujazika yeye, alikuwa anaishi hapa Nyamira. Ni mtu wa Nyaribari Masaba. Mimi nataka niulize hii serikali, na nimewauliza, tulipiga kura ikaisha wakabeba wakatoroka naye. Na tumesema kwamba ya, sawa yawe hivyo. Lakini haja gani uue kijana eti kwa sababu yeye ayuko katika chama cha UDA? Askari wetu wa umma hapa sijui vile kuko kule Kisii wanatembezwa, hawana, ni kama hawana akili kwa sababu wamewekwa uoga. Askari akikamata mwizi anapigwa transfer. Naomba tafadhali, wewe Koome. Bwana IG,
Sisi tunaomba wewe utahusika moja kwa moja. Na tunaomba tafadhali wachana na hawa vijana, hawana kitu, maisha imekuwa ngumu. Kuna kitu sitaki kusema. Mnataka niseme? Mnataka niseme? Mimi nataka niseme hivi. Eti huo Simba umewekwa, wamefungua faili yako. Eti wewe tunaona hiyo taa yako tutaizima hivi karibuni. Mimi nataka kusema mimi ni gavana wa Kisii, na mimi ni msemaji wa hapa Kisii. Nitaendelea kusimama na watu wangu na wa Kenya. Kwa nguvu ya Mungu tutashinda. Ndugu zangu ambao wako bungeni, nataka niwaombe. Tumekuwa bungeni hapo, maisha ni ngumu, tunaomba nyinyi mtaokoa nchi yetu. Na tunaomba nyinyi mkae Ngangari, hakuna mali hii serikali. Hata wale ndugu zetu wa Rift Valley wanalia. Ukienda Eldoret watu wanalia. Hapa Bometi wanalia. Ukienda Mount Kenya wanalia. Sembuse sisi ambao tunaambiwa hatuna shares Kenya hii. Baba, usiangalie nyuma. Sisi kama jeshi yako tutasimama na wewe. Tutasimama na wewe vinoma. Muko tayari kusimama na baba? Hebu nione kwa mkono tafadhali juu. Asante. Kesho. Kesho nataka kutangaza. Tuko Kisii. Na mtaona watu watajitokeza. Watu Kisii tuko njaa nyingi. Maisha imekuwa ngumu, wanataka kusikiza baba atasema nini. Tunashukuru nyinyi mliungana pamoja na watu wa Kisii County kama jamii. Na mkaweka msimamo mmoja. Hapa. Wacha niulize, nyinyi ni watu wa UDA kweli? Hata ndugu zetu wa UDA tunawaomba tafadhali, hii serikali ni ngumu kidogo. Nyinyi angalia baba ndiye angeokoa nchi yetu. Lakini naomba, ninaomba gavana wenu ni mtu wetu. Aya, wacha ni wachane, nitoe hiyo. Aya, tutamwambia atakuja, tutaleta yeye. Amtaki tena? Aya. Aya, natuli rama tense. Nataka niseme hivi. Mtaniona hapa Nyamira kama vice chair wa chama cha ODM. Mimi mwenyewe tutahakikisha Mungu akipenda 2027 kwa nguvu zote. Eh? Kwa nguvu zote tutahakikisha kwamba Nyamira imekuwa ODM. Ni sawa sawa? Nataka niachie hapo nimuite Dirova akaribishe wengine. Asanteni. Halo. Halo. Ngoja nyamaseni ndio tuende vizuri. Nimesikia